Mutongoi TV. Saa cia Vilingi wa Mauvoo. Ndi mwendo musia siongamite saa 3:30 cia utuku masani ma avileka ya umeloni wa sua na ndi nisiavika ila saa cia kukwata Vilingi wa Mauvoo manyithie kila cha kiteka muthanyani wa umundi wa kwambelele wa matuku muonza mwai wa thanthatu mwakani uyu wa 2021 nitumbanite kunengalile Mauvoo kuma kona sionthe vande itu ya Kenya twambie na ile mbeta itu ya ukamba nyenita wa Erastus Kithuku wa Nzomo na ninake Sharon Ndinda kwanzia ya meko na indi a ni amwekati wa alani kumbanisye indi kwanzia ya ukuvi. Alatu kumbanisye ni vamwe na Johnson Muthama kwasya niwe watetha cia Kalonzo Musyoka ki uteti. Wa mwalimu umwe kisioni cha kithimani kwithiwa wikitwe kithimani kimwe kisioni kiu. Magoha kwenda asei alame na utonyi maive ndevisi ya masomo. Imwana cia ukomo nini kutoswa ni amwitu mavoko kuya mwingi. Vilingi wa Mauvoo. Nina udhocha na indi ende na kunena na itu kwesela mitandaoni ya miukumu kanili ya matuku varandeni wa Facebook ni Mutongoi TV, ndeni wa Twitter ni @Mutongoi TV @Erastus Kithuku na indi ndeni wa namba ya otumani mukuvi ni ile 3-9-1-5 na Mauvoo aya na umma kwate kwesela mitandaoni witu wa YouTube lani Mutongoi TV official enda uvikia na kusubscribe na oingi ndeni wa mutandao wa website ulani www.mutongoitv.co.ke. Tuambie Mauvoo maitu. Mwene kivila wa chama cha United Democratic Alliance UDA Johnson Muthama ni uvikie na kuasekana niwe watetha cia mutongoi wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka maunduni ma uteti. Muthama ainena na kabemekano ka Mutongoi TV ndeni wa kilungu cha ikumbi ya siasa kwi muthanyani wa iyo utuku. Nuvikie na kunenga nengelekanio ya ila Kalonzo wa imonini wa President Mwai Kibaki. Vala Muthama wa isi niwe wavikie na kumusukumia nginya anengwa yanya esu ya munini wa President. Naindi otondo mwandikitu wa Mauvoo Benjamin Mwaka kutueleza ni kana Muthama nuvikie na kuwasekana livoti ya BBI ya Seoviswe ndongo isia ukamba itesi. Umo wa ngevya handshake katika toa President Uhuru Kenyatta na ndongo ya ODM Raila Odinga na itina livoti ya BBI ni uomo ambiyo ivathukanyosia kiuteti katika toa mutongoi wa chama cha Wiper Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka na Senator Mbe wa kaunti ya Masaku Johnston Duya Muthama. Kumunyu dithito ni na Kalonzo tuicha tutamumbanisia mangi tuamwikia akani na toa munengota ni na musila tamwia athaba yani bobenya mwile iwe na kamba aibe ndukaiya ngalila ya kamba vandu bakumathi ya nyamwiye baluke maye ayatha ngalila ya kamba aikita kuatha kamba ju tomesia na Swahili maasya kila kitu ina mwisho wake ju uitweka we ju tuite ngumba uya usama na andwasu ukatia wanza makaima kasama na mumala maikwea
utamina nzama tinu kama undu andi ukamanya yuko sembete kula tui yuko itria hii au masiwi makomanie na masama ta komania muomoni na matuye tui part and parcel kana tindi ni wanza majiba za mesu na ndatonya kumezia kubituka ba itino akila umwe kuthinzia yake muthamano alikilote chini wa mwanino wa President William Ruto wa Hustler Nation na Kalonzo Musyoka kwatana na Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Gideon Moi ngwatanioni zau ya One Kenya Alliance ila yikwe chivanene unwa BBI yukwe wa ibila situ nisiana ila tikanewa to sati kungete na mamu na kwe wano Deputy Prime Minister umwe kiuta abitia tinewe speaker wa mbunge na kiuta abitia tinewe cha majority leader wa chama kila kiyo vitongo wetu hivi la situ ni tatu nani utabia nezaki ni marked na ikatua dinu wa coalition ino yu One Kenya Alliance Uhuru na Raila na umeange mevo na nicho kuona juma yenda kusobia kadhati force ko with the nekeoneka kena vinya lakini ni mamisi ye they miss the train, they miss the target at the right time baka twa ile kuatakia ni mabitisie jume meunga media basi etina yendele na kendele bona ndena sijao ndena side driving mirror yona ndo na mokomo na wole luwe na kito muthama ni withiwe nefso ya kulilikanya NND undu ndo utoni na ukumba wake wa mutonelisie kukitia akamba mwana wa munini wa President silikali ni ya President uthiumu ya wea Mwai Kibaki ndumwe na mwana ta ousu gwatanyoni ya kiuteti ya cold na NASA yuhame aziedi mangangi tie mama nyakana 2007 na tuwe Kalonzo Vice President 2013 na mtu running mate wa Raila na 2017 na mtu running mate wa Raila yukwa me mundu umwe atwe Kalonzo running mate wa Raila kana wa mundu ena vinya kana wa Ruto kana mtu running mate wa mundu ona wiboto na usinda serikali aikadhi yetambi yake ya kukwatana na munino wa President William Ruto tamwene kivila chamani chau cha UDA muthama no vidhu ya kana ndena meama kukitia kivila na kiva cha uteti unyuvanini ukite aiweta we enda mwana munene wa kutongo ise mbaya mukamba dhino wa silikali nene edhiwa munino wa President William Ruto akasindo nyuvanini usu ukite lakini muthama kino kwenda no wasia wa kunena na yasi ati Deputy President nengania ti lazima nye uketho we kina nye jukwitwa mwene ngasia tadi serikali ngayutwika kina pe buya munene muno ndonya ukuna ndegalile kivila evani notonyi wakamba ama nengete inge muthamanu tulie muti alanya na twaisema BBI aiweta kana ni mavitisi vanene kwa kulea kunenga kaunti ya Kitui kaunti inge impya ya mwingi aiweta mausio maingi alame kiritwe kaunti ya Masaku mena mea makumuvinde dia kiuteti akamba maela usizi onaibila hizi ya parliament maka nazo kino kina kamba maela usizi akina uinuko ni kaunti ya mwingi BBI ile naye ndiye kwa tuikati mundula withina ukamba eta wa muthama na umeta Masaku na nundu mundu ni tuenda umina Masaku tuimenanga constituency siana itatu nikenda yu muthamelo kubenga BBI ombanelero na luma Masaku mamwe we muthuku na nukwenda kuima county ya Masaku na ibela siana ina constituency itatu delivotia Vilingi wa Mauvoo kuma vamu sieno wa Ilovi nyenito Benjamin Mwaka twitiana na Mauvoo asunikana itu ya cheva ni yevikie kwithaye kumbila enendi makisio cha kithimani ni sub-county ni ya Matungulu county ni ya Masaku ni itina wa mwe wa mwalimu ulona ite kwa mithenya kauta kwithiwa wiki twendeni wa kithima kimwe na kila kiva kuve na mosi kwake Mauvoo ani mavikie na kuikithwa ni munini wa Kivu ndini wa kivalo cha ngoloni ni bwana Paul Wambua na indi mwe wa mwalimu usu ni wethiwe wavikie na kutwa wa nyumbani ya kusuvia mi ya aku ya hospitali wa Kangundo level 4 Boni Mutesia na ilivoti
Enende kuma kisio cha kithimani sambu kaundini ya Matungulu no Mandena ulikuwa niwia itina wa kwithiwa mwi wa mwalimu Molo na ite kwa mithenya minini kwithiwa kithimani kimwe vakuvi na musi wake. Tamba uripoti ta kwina missing person mundu waite na katika kumanda talikanga malikanga ilavu talea kumkwati atana tukwate lead ya onekele ba haya. Katika muthenya tuende na ushughulika na kusiazia tuende niwo kunaonekie ka mask unekite that ni Friday koneka kithimani ocho kila kiba kubina musiwo na ila kanaonekie mana gosu wake wita wa Matthew Molino nasio kienge police station na asioka police station haenda maelesia ochu mana record na mewa moga masisia kana ne wethwa aligile kukithimani. Kikucha mwalimu kinamba kumanyika kinauma niwe na chao na yu ekalimava maende na kula nyama kulio mayesi kwa kana ethiwa no waiwe vandu itino wa kwithwa mwi wake uyoneka wina maumisie. Kila ngulia ni not to suspect kind of ni tamada kunta either ye mada kana kuumia. Kila ngulia ni serikali yose atua ila ya ile with the tamana the what happened to this man. Nondo timondu wekithoko ni mundu very mundu yani mundu withwa wandu ni muno na tizi ni chaukithwa kiyale kiyapenie nondo na timondu wa obwenzeani nondo ni mundu withwa free ni mwalimu withwa free ni mwalimu by profession. Atui anyanyayo vamwe na mwendo wake ni maende na ukulia matethewe kumanya kikucha mwalimu kinaumaniwe na chau. Na wambolo hivi wani wamepewa kwani wasana sakwa na ninawashukuru tu watu wenye mmefika hapa wa press ili mtuweze kutusaidia tujue ukweli wenye walifanya hiyo kitendo tu. Mungu awarehemu na awasamehe. Ngaliko ya serikali nayo yasia ukunikilino wende na matambia makimiao ni mesa kuoswa. Na ningwati ripoti ya kwa Samson ni Wambua Moindo ula ni mwalimu wanzi primary school na ile ikwatie katika mvango wa umandwa na wethi atukwatie ripoti izi tuambio mandhiga nutona ida engaluko ibaka na any report itona kuelesia kaneka direct yandu kukwata mvango mana eva lakini nundu wa kwitha kuyi any clue itona tethesia kumanya balawe nitisie kukwata report late muno kana niwesie ithiwa alikite kithimani na mipango za umumya bu nitisie kwikwa polisi makoniwa na moka mumya kithimani na atwa mochari kupikia butu namba ida na report nzio ya nicho kitumie etha kithimani nundu maundu ala meona ni signs ila sibo nita utonetha oyo bandu banga yuko ndabwa kithimani na nengi uchunguzi no wende na kwikwa kwa u tuitonone na tena wakika yulua cause of death ni chao ni kwatia bikio buno twende na eka uchunguzi wa thini tumane ni chao kitha kiende iye siko sio vungulwa muusinde na kwikathia sambu kaundini no watungulu enende yume na wio na kutembea masama utuku itino wa kwithwa kwina mawani maende na ukusiwa na yume mekulia serikali kana makovo mose miao na kumatethia kumano na thina umethwa matonya kwikala na mugo. Vilingi wa Mauvoo kuma sambu kaundini ya Matungulu netawa Boni Mutisia. Na nitwithiro tuona Mauvoo matema kuendesya kuma sub-county ya Matungulu muno Mauvoo miokonia uvungulu wa Mauvoo na twikwatikana maofisa ma OCSA county ya Masaku na kisioni kiu cha Matungulu ni makwithwa mayekithia OCSA kwa enende tutiane na livoti isu na tuona livoti ingi vala minister muviani wa kisomo Professor George Magoha kwi umundi ni wavikiana kumia mwamulo kula kwi alimu onde anene mama skulu
mama skulu va Kenya maikithie kana asi ala mena utonyi ni mavikia na kuiva ndevi cia masomo kana school fees. Magoha ni wavikia na kwithiwa aiweta kana asi ala mena utonyi metumia ivuso ya kwithiwa kwina uwau wa tulinyotwa corona kulia kuiva ndevi cia masomo. Mwandiki witu na musomi wa Mauvoo Stephen Mwema na ilivoti. Minister muvyani wa kisomo Professor George Magoha ni wakulia alimonene masukulu ni on the va Kenya kuikithia kana amanyiwa kuma mesini ila ina utonyi ni maivande visiosi ya kisomo si atamu wa katatu vate kuselewa. There are over 10 million of them. I want today to request on behalf of government that the Kenyan parents who are still denying paying the balance of their third term school fees should please pay that fee without further delay. Our population is a very interesting one. The majority of the people who are not paying fees can afford to pay fees. My exemption is that the head teachers and principals should double check and ensure that the child they are sending home is not from a very poor and indigent family or a family that has lost a job. Uneni uonekana kwitha wiki vathukania na uneni wake wa mwaka muthelu vala wa makuliti ali mwanene maikatume amanyiwo musinundo wa ndevi ya kisomo inde yu emakulia ali mwanene kutumia nzia sio nthe ile itondeka kuikithia kana amanyiwo ni maiva ndevi sio sia kisomo. The majority of the people who are refusing to pay fees can afford to pay and they must now pay. This is the last term of the year, the last half of the last term of the year. So I have moved backward a little because many people are taking advantage. I think the principal should be able to confirm. If you are very sure that the child is extremely poor or parents have no way of getting the fee, you can retain. But otherwise, feel free now to administer. By all means, that people who have not paid fees should pay fees. Evinda yema sukulu maende na kuvingwa itina wamanyo kwetha manayo udhiyo mwoni mukuvi kana midterm. Kwe muthanyani wa iyo silikali netumie silingi bilion kenda katono itatu kutethesya wailu wa kisomo Kenya yonthe. Kati wa mbesa bilion kenda katono itatu bilion ile katono na nesi ya masukulu ma musingi na bilion tandatu katono itano nesi ya masukulu ma sekondali. Magoha ni wongela kana silikali ni yumite tutambala toku ya natoa kukunika munuka na menyu kwa manyiwa alama tena tuo nikenda kusiya kunyeka kwa uwe mwisio wa corona. I also want to say that we have opened schools today and the children are at school. We are going to go around again to ensure that we continue to provide and comply with COVID protocols. There are enough masks for those children who don't have masks. We have the mask banks all over. And the government has also released 2.8 billion, which is the complete amount for the primary school. So there is no reason for any shortages. And has released 6.5 billion for secondary schools. We still have another 6.5, which we are going to release in the very near future. Minister Magoha ni waikiria enendeka na vinayo wito ona umwe isesoni ya kusa kuwasiana ila si ulika sekondari mwaka huu ayongela kana mwanya wambe winewa amanyiwa ala oye na mumiti metani ya Isaki. The Form 1 selection is going on very well and we should be able to talk to the nation before the 15th of this month. We have ensured that there is absolute fairness, more especially for the children who are intelligent and are poor from the slum areas. Thank you very much, ladies and gentlemen, for giving me the opportunity to talk to you. Stephen Mwema Vilingi wa Mauvoo va Mutongoi TV. Ni muvya muno mundu Stephen Mwema nondo walivotisu ye mwanya tio maondoni miokoni ya kisomo ni kana munene wa kisomo kuya sub-countini ya Kibwezi countini ya Makueni bwana Kennedy Mashora ni wavikia na kuasya kanambe wa amanyiwa ngili muonza ni mwamaneki mutiani wa muthia wa kilasi cha nyanya KCPE mwaka muthelu wa ngili ile na miongo ile okabidane kau ni kana bwana Mashora ni wavikia na kuikithia kana amanyiwa ni makwithwa maithi maskulu ni ma secondary
nundo sub-county ya Kibwezi yenambe wa maskulu miongo muonza ma sekondari. Mandikitu wa Mauvoo kuma Kibwezi Kennedy Molinge nukomanie na Kennedy Mashora na Eva nilivoti yake. Mawalanyo ondhema kuikithembe wa manthi wengili muonza alama na ikimutioni wa KCP mwaka Movitu sub-county ya Kibwezi county ya Makueni nimeyonga na skulu cia sekondari nimaminite kwikiwa kuyanana na director wa Mauvoo wa Kisomo sub-county ne Kennedy Machora nikana maskulu mbe wa miongo monza ma sekondari nimeyombanite kukumbatelia manyewa thino wa skulu cia boarding na cia kuthi na kwenuka. Machora ambulaki ainena na andikima Mauvoo maofisini ma Mauvoo wa Kisomo Kibwezi ayase Mauvoo wa Kisomo ingwatani na maskulu numenete kuangela ilasi sio nombasi ya kwiki ukune kalikatiwa ingi kwikithia vaimu mwaniwa unatiwa itina kwa kulea kukwata kisomo kila chaile. Wale watoto walifanya mtihani wa class 8 ni 7,250 na niko na secondary schools 74. Hata ukigawa hao watoto kwa kila secondary school utapata ni wanafunzi 100. Lakini kuna shule zitachukua wanafunzi 400, 300, 200. Kwa hivyo nataka nihakikishie mzazi wa Kibwezi ya kwamba kila mtoto aliyefanya class 8 niko na nafasi kwa shule. Wale ambao wataenda national schools wataenda. Wale wakienda extra county schools wataenda. Wale watakaobaki tuko na enough secondary schools. Na wale tukachukua watoto wengine kutoka katika sub counties zingine wale ambao hawana mashule. Machora ni wathuthi ya silame na ukwati munini na manhiwa matatamboka skulu cia vasa maikithine makwatamia na skulu ni cia kuthina kuka ila siva kuve aiweta karani maminete kuikithia wailu wa Kisomo kwa manhiwa kila skulu. Shule zetu za day schools zilifanya vizuri sana. Zimechangia matokeo hayo unaona ya 557 kwenda university. Kwa hivyo sitaki mzazi aseme ya kwamba shule ya day school haiwezi kumsaidia. Day schools wamefanya vizuri sana mwaka huu. Kwa hivyo kazi ya mzazi itapaki vitu vitatu kwa day schools. Anunulie mtoto wake uniform ya kwenda shule, anunulie mtoto wake amlipie pesa ya lunch kwa shule na ampatie makao mazuri ya kukaa nyumbani ili akirudi nyumbani jioni apate nafasi. Director Oingi ni wamenda siela cia nacio ina mini class cia nyanya kuitwa skulu ni cia secondary ito kula nyamaksi alama na kwati mutini ni wa muthia wa class kiu cha nyanya. Na ikiwa mzazi tutakupata ya kwamba hujachukua mtoto shuleni form 1, hiyo ni hatia. Tutakukujia nyumbani, tutakukamata, tutakubook, tutakuchukua kotini Makindu. Na fine ni 1,100 au miaka 3 au vyote viwili. Hakuna mtoto hata mmoja atapatikana nyumbani eti anakaa na alifanya class 8 eti alipata max ya chini. Hakuna max. Tunaangalia kama ulifanya class 8 ni form 1 100% transition. Atuongee na mzazi yoyote. Mwalimu mwana wa skulu wa secondary wa Komboyo Jeremia Motoka na wakathi ya walanyoa manyo kusoma skulu ni cia kuthina kuka valaka vindane kuwa watu la simuti kwa kuthamate ukumbatele walanyo undu vailite. Tunashukuru serikali for 100% transition because our students are many. Our enrollment has improved a lot, but we have some challenges that are coming from some parents. Some of our parents are giving us a lot of trouble in terms of payment of lunch money and issues of uniform. They don't buy uniform for their children. Oyu siana ile ina mini class cia nyanya cietele kulika skulu ni cia secondary maino sutu kwata wa Mwanza uthuthu nukumya kwa siku iki akithito manthini wa ofisi ne kana kwikithia ciana hii ne cia kala skulu. Kennedy Molinge, Mutongoi TV, County ya Makueni. Vaikuma uivuva vaikwisuvana ndu kana metwano ti ukombo ndukendwe na nsika ikalanthi tunenana maana mai rusoi wanengota wi mundume nichawa ilite kwika wikuya musi mundume ni wailite one wa mwanya onake wa kuthi umwa itina wa kibeti chake cha mwina kusia. Kila mundu ewasya, kila mundu undu wake wenda kwika kana kuweta, lakini via ndu mwitekelia. Ona kama metha ama binewe nundu myei 3 ndizi kana ni witha wete no kapata binaingi nundu uthu muone itina wa myei 9 kimutwa noni mundu mukani wailito kumala akathi
kwitanithia eweka na nyanya make na ende nukuthie ni aoiva ekuli ndwezi ndi bala be vipi na bala oti mundu osisya akona o ni moka wa mundu nitawajati nginya kilurike cha tunenanie kila wakeli kwambia saile na nusu cia wio va Mutongoi TV ngwatanio ya Mukamba. Moto inombete cia timwe yaku niota nikata ningi niota ni kuibe yake ketho ya mutinga wa ula no cie kwa mulemba ndinesa kuiba sukuma ine no cie bagwa mitango ndipite niota ina bathi kwata hiko ni takota ngakuiba kolona ya vela kwata skiza tune ya deni na corona tuma SMS waandikite skiza na yatiwe ni namba 533 ili 3 na uituma kwa nyanya 1. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550 Nairobi branch, 0725 000 706 Meru branch, 0722 227 428 Thika branch, 0728 087 689 Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Saa itatu ithonokete ndatika miongo 5 na muonza ni na udhocha ingendeni wa Vilingi wa Mauvoo niende na kumanyithia na yu imwe kwa imwe mwingi kauntini ya Kitui. Vala ekali mamusi wa mwingi ni maende na kuasia kana uvuku mwingi musini usu wa mwingi wende kuwane kanundu wa ucha ulawe kumbelete enendi aingi kisioni kiukuyana na ukunikeli ni kana amwaituma uku wa iyulu ni maende na kosa imwana sia uku munini na kufikia kwikala nasio na indi ona kufikia kukoma na imwana isi utondu mwandikitu wa Mauvoo Lina Musangi ukutuelesea ni kana enendi yu ni maumia wetano kwa mauvisa mausesei mamose matambia mavyo makimiao amwitu asu. Ganini monadiwa? Ekali mamusi wa mwingi ni malalamikia wongeleku mwingi wa ulala ikisiyoniki ulamase kana wete tote maumu maisha na muno kisiyoniki amavoko. Ekali ana ala imami enda serikali likile kati imase kana siana nini nesi ukengethwe ni iveti ngona muno iveti mwe ile itesa kiwe musini u Konga melayo kia wajana zaime kia kama kia kia nini yela. Monena na kameme kaka mabisa kama Mutongoi amwe maenenze ani maisie u Twina kio cha siana nini siwuti kwatie kwazwa ni iveti tia miaka 50 kana ka under 18 iveti sana iveti iti otapakevo neti kwatie otakevo tilingi 50 motongi sikwata siana nini Sikuya numba sikwana ngaziana nini tanda kumana nicha ketumi ibeti zio kiatiana nena neketiana na zio kibetine nicho tukwenda okulya na tena kio sana ba mwinge nondo wa ibeti nene kwa tatiana nini bagole wana kiao tito kwa tani ibeti nena na unena nzika Kendo kiambe ni na water musiai
ona kwa ni musiai babe muta ukwitwa maboko muta wa maboko wa muingite kama maboko ala meilobi ni wetie thina bio tafadhali twikulia serikali likilele nundu ciana nini ciana ngikia ba maboko nibo ciana ciuthukia bio na asa mabisi kana mundu wako manoza kibande eria koza keli tukanini akwiya maboko ibetingo mau kibeti kikoma kya miaka kwambia 50 kuthinolo kyangizie miaka 100 kikwoza kamwana kanini ukwenda kigalana ko tuyo kulia serikali at least at serikali uketutetea ba maboko nundu bai tuthini ebyo na kigukia kibunundu kiria na mbesa ninjo kitumi mainio semba mothi moda bakiuba ya baza bandu beto akiulungwa makuka na kiwo kimutungi ukwiria meta silingi 70 na yana okwata mbezo ukwiria kibeti no kithi kwosa kana kanini kabizi kanini kikuya nyomba twenda serikali likilele na kuna search kana yuko na musako ba maboko town ba muingi town maboko wize kwiria ni akuna search ciana ni cioko wa ila cia leo masomo ni cia some na la kala ile kuthio thukuminyake ko thukuminyake kana simako wize kwiria ni kanjenga maisha mako mauni twenda serikali itete muno ba muingi serikali ya county na serikali ya national government Uhuru wa Kenyatta sisi muno muingi town kuma mtawa mavoko musini wa mwingi ngo ripoti ya Vilingi wa Mauvoo ni Lina Musangi andu mavoko mwingi nenyu kwa twala ikendo nenyu uveondo na muno kamwana ka miaka 18 kuthea na mwito wa miaka 50 aye twende na Mauvoo maitu vala enende alama tumia lelo wa musemeini katine ni kwa sub county ni ya Matungulu county ni ya Masako yume na ondo wa kutania etina wa vengi wa ndesio ndekana Wardbag kutangasa kana ni makwithi wa maiseuvya lelo osu kwa kuwikia lami na yu otondo mandikitu wa Mauvoo boni mutesia ukutwelesya ni kana enende ni maseuvisi committee ila ikwithi wa yethoima ondo contractor olonengetwe uya wa kuthukuma lelo osu unio thukuma Nikikalo kila chatwa ni enende ovamwe na lamongamite usovia walelo munene wa kumatala kuthi katine kilelo cha komano ine kusokwanzama na kwelanja uthukumi walelo na chokiyo cha enende kuyatongo ikiende na usungi wa itina wa kwithiwa malelo mathukite kwa evinda yesa na yu menondo wa kutania nyazia lelo umete kuma musemei ukathimbaka technical ukai ya Ngomeni primary school ukakwata na lelo la umete ndauni na kwa binda ya satithito ya mocha tongo ime maitunundu wa lelo utwawe muthuku muno kou ni ngutunga muvea kwa World Bank nundu akwithani tuthamini ye kwikia lelo lami na oyitu nena contract site lelo nwende na oyitu nena ndu akalambi na contractor decision kunda ivatike uno ndo akwithiwa kiwu kingi kila choso ngalikwengi chatumwa ngalikwemwe na nziani to makwana muma enende alama tuiteva kuvina malelo na kwithiwa mionda yo yiminini maende na usisi ya mitao ile kutemwa nthini wa usovya wa lelo yithiwa itona kutwa kiwu nesa na kusuvia muvanga wo kutwawa ni kiwu ivindani ya mbuga ni mtu wa kisioki anengete gota ramina kwa mania bano ndo kalabati kake kitu bako ni leli kiwu lelu nikate lelu ino ethetu ina nengi wala tafika na mainjinia tena atababoku nundu itaza kuanza ma ile kuiba maiendelea namo undu meosensie kiwu ina nengi tu hope nimekaneza ngusanizo sinde no vetwa na kwailanja maundu metho ntheyu matumwa kwanza meleza kuwa na mwene nthi etelete matunda masoyo kumana na uthukumi wava na lelu uitumika kwanzela ya ilite vateke mena kana kukinyangana kwanzia yezu nyaziani twegwana nake na twazoke committee ila kwithiwa ikwatie kana maila ya ziana mo withie kiwe cha nywe kina atumwa ngalikwemwe nundu cha tungwa ngalikwemwe misimo ni twa mugwa kiwo weze thia takuno ya wa mana ulelwe mbuo tena kalabati dwe kala miaka mingi kunya zinza maithambi ya uya yituonena nikena maswani na contractor undu mekwika nikenda withie ni mongela kalabati ko katikati nundu wasisia baya ni banetha batindire kiwo na byo nindi kalabati ko contractor nundu twanena nake na twegwa ni yanake twegwa ni yakana nukumanthondo kunda ibati kiwithie
kina kuanzia kumoto ine wa kwa malive tala nitawa Boni Mutesia. Twitiana na Boni Mutesia tusiokithia kwa mwingi kwi mwandikitu wa Mauvoo Lina Musangi vala kutwelesia kana munini wa maofisa mavolisi ukolani munini wa OCPD bwana Nicholas Mutua ni wethi wa umya ukani muvyu kwa NND alama twaisie biasala wa kuvena NND kwisilanziani sia wangangania uneni wake Mutua woka kavinda ka vanethiwe na Mauvoo kana vena andu maende na kuvena NNZ kuanzia itesia kwekeka kana itesia kueleka za wa vengi wa Equity nayo tukwate ili voti kwa withiana. Itina wa enenzima muse wa mwingi kulalamikia kwithia moveno ni andwala makwaseta makambuni wa Safaricom. Yumunini wa OCPD mwingi akati Nicholas Mutua ni wa umia ukanya movyo kwa esililwa ama ungei. Hapa bange hata kwa security kwa bangi yetu ni mbaya sana. Kuna watu wako wengi saa zingine watu wanaweza jificha, wanaweza leta usalama kwa mbaya sana. So tunaomba serikali maneno kama waangalie washike watu ambao wanakuja chini ya watu chini hivi kimkora. Naomba serikali weke security kali sana ndio washike watu. Tunaomba serikali hivyo. Na naina moyo bindaingi maonge wandu ba kuni mikora na serikali yonekane hisi na nyenendo kule polisi ya mwingi tafadhali andu maitu nimeudhina ekaiko sambesa ila mo sambesa mwenda kalaka susuka ku kakangewe na ula mundu tesi uri na ukangewe na ni makosa na mumanyika na medele andu ala makuma ala babengi ala makuma kwa maneombesa chose ni mama kwa medele to ani kenda ma sambesa mo kama bene baba na kila bandu medhi bengi kana maodhi bandu bena supermarket nene. Onene ofisini wake Mutua ni waisekana matukuma esilulwa aane matalena na ni makuika ukunikili na esilulwa aamodha kwa kotini. Majama na valua. Kwa masito nitawa Nicholas Mutua, the Deputy Sub-County Police Commander, Mwingi Central Sub-County. Nitukwati livoti mdanyane wangu mwonde kana kuina ndumekie baba mnazi ya kuwasia madhukumana na Safaricom. Lakini ti ukweli kana madhukumana na kampuni wa Safaricom ni andumoki tekuka kubena mbesa na nziaja ukora. Ko anduasu mamanye mdanyane wale mitale na tuwakwata tuweka enough investigation. Itu mada chakotini kwa mituke. Kuma mwingia katika untini ya Kitui ngo ripoti ya Vilingi wa Mauvoo ni Lina Musangi. Tanzia moya kwa ilia uthukumi kwa NND ni kana yumuvia wa uthukumi kwa NND na mevai ni wethi wa wambesia iseso iye mwanya ya Huduma Kenya na indi ni iseso ila ya tongwewa ni mwandu Beatrice Elachi na ula ni Minister Mutere sendeni wa muvia wa mevai na iseso isu ya toiwa kwa kauntini ya Mombasa kula mwandikitu wa Mauvoo Angelina Mose wethi we avika chathini kiuna atumbanisia ingawa ileta o. Mwandiki munene muviani wa mivai na uthukumi wa mwene nthi Beatrice Elachi ula evikite kuvingwa kikalo kiu kia athukumi ma Huduma Kenya na kila kiutoa iswa kwa methenya inava kauntini ya Mombasa ni wawetakana kutoa iswa kwa kikalo kiu tanzia imwe ya kwa ile uthukumi kwi a Kenya na kuikithia kana mivia ikivathukonyo ni ya viki ya kwa ile uthukumi wo in Mombasa for a 4 days meeting with Huduma Kenya and really our workshop is to join hands with our servicemen who are in the different centers of Huduma across the country and also to join the different ministries that have put their services within Huduma centers to just look at how can we engage and how can we enhance our services to Kenyans. Ni wawetakana chama kuvikia kuthukuma vomwe kuikithia kana ni mavikia na kuthukuma mwene nthini wa isio cia nduani kuikithia kana wingi wa andu ula ukusi wa nthini wa Huduma Center ni wavikia kuoleka. And we are hoping that as we say Huduma Mashinani, that they have seen that Huduma Mashinani, that they are able to come out and say
I have been supported by Huduma. I have been able to get my ID card. I have been supported by Huduma. I've been able to get my birth certificate. I have been supported by Huduma to ensure that I lost my ID, and in 2 weeks I was able to receive my ID. We are also trying to ask the various government institutions to continue bringing their services. Ni wakule NND mavikie kuyumilia na kuweta madhina ala mavitia ndeni wa Huduma Center. Tunaomba tena, tunaomba Wakenya mjitokeze, pia mseme kama mnaona kuna tatizo, njooni mtuelezee ili tuweze kuwasaidia zaidi. Maana huduma hii tunayopeana ni huduma ya kila Mkenya, na ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba tunapopeana huduma hizo tunazipeana kwa njia inayofaa, tunazipeana bila kutumia tunajua ya kwamba kitambo watu walikuwa wanaambiwa utoe homa. Nake ofisa munene wa Huduma Kenya James Buyekane ni wawetakana kikalo kiita kiumatethesia kumanya undu mathukumite NND na kuendeana kwa ile uthukumi wo aiweta kwa oyuta maunengane uthukumi kwa NND vala makunengane mauthukumi yana 130 kwi NND. Kule kushukuru sana zile agencies na departments ambazo zinatoa huduma katika Huduma Centers kwa kujitolea, kwamba hata wakati wa COVID Huduma Centers hazikufunga. Tuliendelea kule kuhudumia wananchi ili wananchi wakaweze kupata nakili ama zile vyeti ambazo wanahitaji kule kuwa nazo kujiendeleza na maisha yao ya kila siku. Yes. Ngelivotia Vilingi wa Mauvoo kuma kaunti ya Mombasa nitawa Angelina Mose. Tuma kauntini ya Mombasa tuke kauntini ya Masako na imwe kwa imwendeni wa Mauvoo makoti. Vala mwisililua wa uwani kwesietwa Edwin Oscar Okimaru na ulani ofisa wa polisi na uloni wakonanwa na mavetio makumua bwana Joshua Mongai kisioni cha Ole Kasasi Ongatarongai kauntini ya Kajiado kwa tiwa Masako yunu wavikiana kwa asia aende na kusi wa muvakama tuku 10 mwi wa dhandatu mwaka vala koti ukawetakana nukunewa bill Okimaru vikitumbe wa musili wa makwani George Odunga vala wakili wa mwisililwa ukodilie koti umusie bwana Okimaru kiseseni cha polisi cha Muthai gavanduva yela ya Kajiado GK Prison weto ula Odunga wetikiranile na uo. That's all. And it's more or less saying that my client is guilty of the offense that is being charged of. Your Honor, in the decided case of Republic Edan Ibrahim and another, Republic versus Edan Ibrahim, that is Nairobi High Court criminal case number E011 of 2020. Your Honor provides that for the prosecution to succeed in persuading the court to deny bail and bond terms, they should place material evidence before this honorable court. Criminal case 10 of 2020, Moses Orwa, Joseph Otieno, Austin Otiambo, and others. Kalibu nthini wa Vilingi ndonyo na yu umuthi ni muthenya wa soko kuya Kalundu musini wa Kitui na mwandikitu wa Mauvoo kuma kisioni kiu Onesimus Chalo ni wavika sokoni wa Kalundu na athoima undu mathoa mamaleu na indo methiwe matwaiwa na yu ni wasiokithia na ilivoti kwa withiani. Naende mwando musesi wa Vilingi wa Mauvoo na ukevyana na uthocha va sokoni wa Kalundu ulawe musini wa Kitui na umonthi ni wa kwambelelia ni wa kwithia na soko wa Kalundu na uoni wa mathoa masindu kivathukanyo me ilie tuyambelelia na kukunikila undu mathoa me ilie choni cha indo na mboi muthenyani wa umonthi mboi ya nzengenene yuma silingi 3,500 na yombo ya mbaikanini yuma silingi 2,700 na yombo ya mwoma yuma silingi 3,700 Tweli kacho ne cha ng'ombe na cho uoni wa maundu meilie ng'ombe anza unene yuma silingi 2,000 na ile moina yo yuma silingi 2,000 na ile na uomo wa ng'ombe uma silingi 3,400 na
twilika sokoni ya manyanya ni kana ndoo ya kilo 10 yuma shilingi 500, ndoo ya kilo 4 yuma shilingi 250, nayo ndoo ya kilo ile yuma shilingi 150, esanduku ya kilo 100 yuma shilingi 300, esanduku ya manyanya grade 2 na ya yuma shilingi 2,500, na kwa kungi ni kana ngunia ya avocado ya kilo 50 yuma shilingi 600, na ngunia ya nduma ya kilo 50 na ya yuma shilingi 2,800, kilo kimwe cha waru va Kalundu kiuma shilingi 25. Ane amwe matandiria kuma sokoni wa Kalundu mainena na Kameme Kaka Motongoi TV. Masieto makwa netwa Ndamari Siwanzioki nethila soko wa Kalundu. Soko ya suo yumete manana 3,000 na kombea na manana mawa soko suo kwina abathari nekweza kwithia suo manana netwatewa kaba icio ingi nitunatetwe bina nitunapire guo kwou twakombea na soko ya suo ni nzeo ti nzoku nekwithila ngai no tuonekane nondo ciana nitomanie ciana nicio cioka skulu. Ni songo ama Francis Gare kutoka Kirinyaga. Sisi ndio tunaleta vitu hapa Kitui County, hapa ukipenda hapa Kalundu. Tumeleta vitu kama ndoma, ngwase, mandizi na avocado. Leo avocado zilikuwa zinatoka kama zile za ordinary. Zilikuwa zinatoka chini sana kama 600. Na export zilikuwa zinatoka 1,500 ama 17. Na ndoma tulikuwa tunauza kale kangunia ka 50. Tulikuwa tunauza 3,200 ama 3,000. Nithukuma ba Kalundu sokoni kusukuma kami tukia transport kukia ndola mathasi no tumatwaye kula tumatwaye lakini kwa suoi tuthukumite na hivyo akianga kwanza jamu ila ebai no yetie sumbua abe nondo egwa muyo wambao oithu bika bala utwete ukete wamina bakubo kwangiyesa alafu wendo gwa customer mbingi ndo ambao kuemwe kenda ite no akwata kini kwa gwa jamu ila eba no ithiwe mbingi pio no nivua oya ithiwe munini muno na mbesa ile asina thina muno. Naende unu wa mathoa maile ba sokoni wa Kalundu ulawe musini wa Kitui kiripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kaunti ya Kitui nye neta Onesmus Chalo. Aya, Onesmus Chalo niwe watu ni la Vilingi wa Mauvoo muthenyani wa umundi mbitikirinzo me mautumani atatu Erastus nina ukethiani tungeanga imuvea nondo wa kutwete Kameme Kala mukamba wikwete kwa Mauvoo kutanithia na kusomethia nita wa Steve Ngene Mang'enge ilumaita ya Daktari Mwaitu Grace wa kuya Kivani Mboni na indi utumani ungivano yulu wa Mauvoo alatwetha twa soma story tuyambe kana devote tuyambe yulu wa Mheshimiwa Johnson Muthama unoaite Motongoi TV Masai kuma matongolo tavya Mheshimiwa Muthama tuiva mwevyu aende nesa Kalonzo wenda avikia na kwika undo mukamba na no chokuma ilali kile kananda avikia wika mukamba undo kumelali kile Utongoi ni vanduva kwa ka university ko kamba ikatevya kamba avikia na kwa kayela nikaenda kamba mathieni ya evo ithie tutambwite former senator Muthama toyo wailwe ni kutongwesia kamba Muthama ndukatile mwakitu kwete mbauvyu na indi wa muthia asia minister Magoa ndamanyaka na ve andu mathini tweni thina wa corona nondo we nda kwa samusala muthenya ona umwe asiei twithinani mwa na indi usunda na wata isitwa yake nende mwana museisi ni muviana kunondo wa kutambanya na kwa thini wa Vilingi wa Mauvoo muthenyani wa umundi patatu atethia na ke Sharon Ndinda nyenita wa Erastus Kithuku wa Nzamona ni kuendea kiwiyo cha kwaila kwa oyu tiwanesa.